Basi mtazamaji wangu, unavyotazama picha hizo ni asubuhi na mapema katika uga huu wa JKIA, ambapo maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wamefika kwa minajili ya kuhakikishia wasafiri usalama wa kutosha kipindi taifa la Kenya linaendelea kushuhudia machafuko, kundi la Gen Z likitangaza leo hii kusambaratisha shughuli zote katika uga huu wa JKIA. La kushangaza mtazamaji wangu, vijana hawa wakisema kitu huwa wanamaanisha, hawataki mbwembwe kabisa. Kwa hiyo wiki tatu zilizopita walitangaza kuingia katika Parliament of Kenya, yani bunge lile la kitaifa, na walifanikisha shughuli ile japo wengi waliuliwa. Na leo hii wametangaza kufunga barabara zinazoelekea katika uga huu, alafu baadaye waingie ndani. Licha maafisa wa polisi kumwagwa, wamesema unity is power, they cannot be intimidated, they are fearless, they are leaderless and they are tribeless. Wao hawatambui kivyovyote vile. Wamesema Ruto must go and Ruto must resign. Kwa hiyo this is the current situation at JKIA. Maafisa wa polisi wamemwagwa kila mahali, lakini vijana wale wanaendelea kupanga njama. Itafua dafu au itagonga mwamba? Ndizo taarifa za hivi sasa. Endelea kusubscribe, hapa ndipo nyumbani.